It was not business as usual at Kamtonga Primary School as parents stormed in baying for their head teacher's blood. According to the parents, the head teacher has been sexually taking advantage of his female students, and their attempts to have him arrested by the police had fallen on deaf ears. Wazazi wa kike na walimu wawili wakaenda wakaoji watoto. Watoto wakaweka mambo wazi kwamba ni kweli walipapaswa. Mpaka leo headmaster is free. Anazunguka, anajaribu kucheza na uchunguzi. Hataki akamatwe. Ako free. Watoto wameumia, watoto wamenyanyaswa. But the police, who were called on to save the situation, defended themselves against the accusations, noting that they had opened investigations on the allegations. Speaking to the media, the head teacher, however, blamed the community for his woes, saying his tough stand against teenage pregnancy that was rampant in the area was the reason for the attack by the parents. Na nimekaa hiyo shule miaka nane, nikifundisha pale, na nimengangana sana kupigania haki za watoto wa kike, nimefunga watu wengi sana, na nafikiri hicho kisasi ndio kimefikia, kikafikia kwa yale yote ambayo yamefanyika siku ya leo. Lakini Mungu mwenyewe anajua. The school has since been closed indefinitely. Reporting for Citizen Live at 1, I'm Melita Oletenges.